Vyo umezitazama dakika 90 za mchezo ni Tanzania dhidi ya Ethiopia, ambapo ni mshike mshike wa kuendelea kuhakikisha kwamba wanapambania kuweza kushiriki kunako michuano ya AFCON 2025. Ni kweli swali liko hivi, ni kweli kuna quality ambayo Taifa Stars inaikosa kwa upande wa wachezaji? Kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90, kila mmoja amekuwa na maoni yake. Kwa upande wa Hansi Rafael Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, amekuwa na maoni hayo pia, kwa kudai kwamba Taifa Stars inakosa wachezaji kama vile Chama, quality za Chama, Stefani Aziziki, Pacome, pamoja na amemzungumzia Jan Chazi Awa kunako huo mchezo wa hapo jana dakika 90 ambavyo ameweza kuzitazama. Kuna namna ambavyo kitu kinachokosekana katika timu ya Taifa Stars ni quality za wachezaji kuweza kuamua katika michezo hii ambayo wamecheza. Dakika 90 ziliamua suluhu ya bila kufungana, kila mmoja akiondoka na pointi moja, Tanzania ikiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kwa approach ya mwalimu ambavyo ameitumia, wachezaji namna ambavyo ameweza kuwapanga, kila mmoja kwa namna yake. Tunafahamu ya kwamba kuna wachezaji kama Clement Mzize, kuna eneo ambalo huwa akiwekwa anakuwa hatari zaidi, lakini dakika 45 za kipindi cha kwanza hakuanzishwa katika eneo hilo. Hivyo kila mmoja anatazama namna ambavyo approach ya kocha ambao walianza, pia walianza na walinzi wa kutosha, kitu ambacho kinaleta maswali. Je, walikuwa na uhitaji wa kupata alama tatu ama walikuwa na hitaji ya kupata hisara ambao wameipata, kwa maana waliingia kwa nia ya kujilinda zaidi dakika 45 za kipindi cha kwanza, same na dakika 45 za kipindi cha pili, mabadiliko ambayo waliweza kuyafanya licha kwamba kuna uhai kidogo uliweza kuonekana kwa upande wa Taifa Stars. Tuambie wewe maoni yako ni yapi, tujuze. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.